una fungua. Una fungua dirii. Sasa ambao ulikuwa tena tukamba, lazima uweke kamawe pale. Kuna blita. Ukifunga ndio. Giza ni saa 8 mchana lakini giza noma wateja. Ukifunga tu dirija, sasa lazima ufungue. Watu wanapita mzee unaona mtu baka hapa. Vipi mzee? Ukungo. Siri ya ukungo. Tushamaliza hii ya leo. Hiyo jaribu katiana demo amenikataa. Sasa yule kudanganya imetoka buru. Buru pia ni ubapi. Eh, ukisema buru ilikuwa kasa wewe ni mimi. Wewe si atumeruka. Buru na ndio utoke kutoka mpaka pale ukiongea hivi. Sasa na kushika mazema na kutumia. Alimekutoka kwa na mwanzo. Kwa kumenyesha.